Sessions of worship and prayer. Tunashukurani kwa sababu ya kipindi cha kuabudu na maombi. And we ask you in this particular session. Na tunakuuliza katika sehemu hii. May you bless us again. Ukatubariki pia tena. May you visit us again. Ukatembelee mara tena. Open our eyes to see you. Fungua macho yetu kukuona. In your visitation. Katika kutembelewa nawe. And give us the enablement. Na tupatie uwezo. To receive your visitation. The way Abraham did. And the way every other serious believer should do. Na kwa njia kila muumini mwingine anastahili kufanya kwa kumaanisha. Help us, Lord. Tusaidie Bwana. That our time of visitation will not bypass us. Kwamba wakati wetu wa kutembelewa hautatupita. We pray that tonight. Tunaomba kwamba usiku huu. You will reach unto each and everyone. Utafikia kila mmoja wetu. That is seated in the church. Haya ameketi katika kanisa. And them that are connecting with us via the internet. Wale ambao wataunganika nasi kwenye mtandao. We speak a blessing over them. Tunatamka baraka juu yao. We declare divine visitation. Tunatangaza kutembelewa kwa kiungu. Shall be real in this season. Utakuwa halisi katika majira haya. Like never before. Kama haijawahi kuwa. Give me utterance by the Spirit. Nipatie usemi kwa Roho. Let what I speak be full of grace. Wacha kile nitasema kiwe kimejaa neema. And be glorified. Na ukatukuzwe. In the entire service. Have your way. Be magnified, Jesus. In Jesus' name, we pray and we say, tumeomba na kusema. Amen. Amen. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. You can take your seat in the presence of God. Basi mwaweza kuchukua viti vyenu katika uwepo wa Mungu. I also request that we appreciate the worship team. Ile vile ningependa tuwapongeze kikundi cha kuabudu. Yes, they have led us so well. Wametuongoza vyema. Tonight is one other moment. Jioni ya leo ni muda na nafasi nyingine. When we are meeting in the presence of God. Ambapo tunakutana katika uwepo wake Mungu. And it is a time of divine visitation. Na ni wakati wa kutembelewa kiungu. It is good that we keep the focus there. And the visitation will continue to be real. I want to acknowledge and appreciate our Father in the Lord, my Father in the Lord and Mom. Ningependa kuwatambua baba yetu ndani ya Bwana pamoja na mama yetu. Bishop Peter Kilonzo and Reverend Damaris. Bishop Askofu Peter Kilonzo pamoja na Reverend Damaris. They are of a special blessing to me. Wao ni wabaraka speciali kwangu. And I believe to you also. Na naamini tena pia kwako. And this is a platform that they have given. Na haya ni madhabahu ambayo wamepatiana. To us. Wametupatia. And we can only thank God and thank them. Na tunaweza kumshukuru Mungu tu peke yake na kuwashukuru. So I really acknowledge that. Na hivyo basi hakika ninatambua hayo. And allow me to flow in the theme that we were given. Na mniruhusu basi niweze kutirika katika ile mada ambayo tulipewa. Yes, because by the leading that our dad gave us. Kwa sababu kupitia ule uongozi ambao baba yetu alitupatia. It is a season of divine visitation. Ni majira ya kutembelewa kiungu. And tonight our topic is. Na usiku wa leo mada yetu ndio. Divine visitation for help. Kutembelewa kwa kiungu kwa msaada. I want you to receive it. Ningependa muipokee. Divine visitation for help. Kutembelewa kwa kiungu kwa msaada. Divine visitation for help. Kutembelewa kwa kiungu kwa kusaidiwa. Do we have people that have been waiting for help? Na watu ambao wamekuja wamekuwa kingojea msaada. Have you seen things that really when you look at them your mind cannot find an answer? Na wewe hakika kuona vitu na katika akili yako hauwezi kupata majibu. May this word come on time. Neno hili likaje kwa wakati. May you receive help in Jesus name. Ukapokee usaidizi kwa jina la Yesu. Help that is not from just men. Usaidizi ambao hautokani na watu. Help from above. Usaidizi wa kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. You know help means assistance. Unajua msaada maana yake ni usaidizi.
It means making things easier and possible for someone. Inamaanisha kwamba ni kusababisha vitu viwe rahisi na rahisi kwa upesi kwa watu. I came to declare, nilikuja kutangaza, by divine visitation this season, kwa kutembelewa kwa kiungu katika majira haya, someone will receive help. Mtu atapokea usaidizi. Things will be made easier. Mambo yatasababishwa kuwa rahisi. Things will be made possible. Mambo yatasababishwa kuwa yanawezekana. For you. Kwako. You know, God visits people for different purposes. Unajua Mungu huwatembelea watu kwa sababu tofauti. But according to the theme that we received. Lakini kulingana na ile mada ambayo tulipokea. Our visitation from God is for good. Utembelewa kwetu na Mungu ni kwa wema. You know that the main verse that we received was Luke 1:68. Najua mstari wetu ambao ni mkuu tuliopokea ni Luka 1:68. And you know there is this couple that had waited for a child. Na kwamba kuna hii jamii ambao walikuwa wanangojea mwana. They had prayed and stopped praying. Walikuwa wameomba na basi wakaacha kuomba. Are you among them that have waited for something, believed God, and you have stopped? Wewe uko miongoni mwa wale watu ambao walimuomba Mungu kitu na wakaacha. This time your visitation means that there will be answers. Wakati huu kutembelewa kwako kuna maanisha kwamba kutakuwa na majibu. Answers for such prayers. Majibu ya maombi kama haya. Things will be made possible. Mambo yatasababishwa kuwa yanawezekana. By God. Na Mungu. Because divine visitation. Kwa sababu kutembelewa kwa kiungu. Is bringing help. Kuna sababisha msaada. God is bringing help. Mungu analeta usaidizi. I speak help over your life. Natangaza msaada juu ya maisha yako. God's help over your life. Msaada wa Mungu juu ya maisha yako. God's help over your business. Usaidizi wa Mungu juu ya biashara. God's help over your issues. Msaada wa Mungu juu ya mambo yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Luke 1:68 says. Luka 1:68 Biblia inasema. Praise be to the Lord. Na Bwana wetu atukuzwe. The God of Israel. Mungu wa Israeli. Because he has come to his people. Kwa sababu amewajia watu wake. And redeemed them. Na kuwakomboa. When there is the redemption, you know, there is someone being taken out of a mess. Ukiwa na ukombozi ni mtu anaondolewa katika mchafuko. And God has come. Naye Mungu amekuja. That someone will be taken out of a mess. Kwamba mtu ataondolewa katika kuchafuka. Amen. Amen. May this be ours. Hii kafanyike yetu. May this be yours. Hii kawe yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You know, in Psalm 108, najua Zaburi ya 108, verse number 12, sari wake wa 12, the Bible teaches, Biblia inafundisha, that the help of men, msaada wa wanadamu, let me read it, give us help against the enemy, utulete msaada juu ya mtesi, for human help is worthless, maana wokovu wa binadamu haufai. There are several times the word of God is saying human help is worthless. Ni mara kadhaa Biblia inasema kwamba msaada wa mwanadamu haufai chochote. It doesn't mean that we don't need men. Haimaanishi kwamba hatuwahitaji wanadamu. Because God can use men. Sababu Mungu anaweza kuwatumia watu. And he does use men. Now anawatumia watu to help us. Utusaidia. Where you are, where I am. Pale ulipo na pale nilipo. God has used men. Mungu amewatumia watu. To help us. Watusaidie. But it was not the men. Lakini kama haingekuwa kwa sababu ya watu. God gave you an eye favor. Mungu akakupatia kibali cha juu. So that person will do what is good. Ili huyo mtu akutendee kile ambacho ni chema. For you. Akutendee. It would be wrong. Na ingekuwa ni makosa. When now we start thinking, wakati sasa tuanze kufikiria, that our help is from people. Ya kwamba msaada wetu unatokana na watu. Our help comes from God. Usaidizi wetu unatoka kwa Mungu. This week I saw a quote. Katika juma hili niliona sehemu. From a senior minister, Apostle Joshua Selman. Unukuzi kutoka kwa mtumishi mkuu wa Mungu Selman. And this was the quote. Na unukuzi ndio ulikuwa huu.
God will always use men. Mungu kila wakati atawatumia watu. But he doesn't mandate that you trust men. Lakini haamrishi kwamba ukawatumaini watu. God will always use men. Mungu kila wakati atawatumia wanadamu. But he doesn't mandate that you trust men. Lakini haamrishi kwamba ukawatumaini kuamini watu. We need to trust God. Tunahitaji kumtumaini Mungu. I know we have even read. Najua hata pia tumesoma. Cast is even any man. Alaniwe ni yule yule mtu ambaye amelaniwa. That puts their trust in man. Yule ambaye anaweka tumaini lake ndani ya mtu. Because human help, kwa sababu msaada wa mtu, according to the word of God, sawa sawa na maandiko, according to truth, kulingana na ukweli, human help is worthless. Msaada wa mwanadamu haufai kitu. I also saw him say, pia vile nikamwona akisema, God will always use men. Mungu kila wakati atawatumia watu. But you must allow him to choose the men to use. Lakini lazima umruhusu yeye kuchagulia watu, wale watu ambao atawatumia. Sometimes a person can say, this man will help me. Wakati mwingine mtu anaweza kusema mtu huyu atanifaa, atanisaidia. I know my help is through this man. Najua msaada wangu ni kupitia mtu huyu. And then by a certain design, na hivyo kupitia kwa mpangilio mwingine, the man that you thought would help you fails. Mtu yule ambao ulifikiria kwamba atakusaidia anashindwa, anakosa. And really we get heartbroken. Na hakika tunapata kuvunjika moyo. But God can use men. Lakini Mungu anaweza kuwatumia wanadamu. But it is upon him to choose. Lakini ni kulingana yeye kuchagua. It is not us to recommend. Sio sisi tumpendekeze. And to say we want help from this one. Na kusema kwamba nataka msaada kutoka kwa huyu. Because we must agree. Kwa sababu lazima tukubaliane. Our help is not from men. Kwamba msaada wetu hutokana na watu. Our help is from God. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. But we need men. Lakini tunawahitaji watu. We need to live well with people. Tunastahili kukaa vyema na watu. Because God uses people. Kwa sababu Mungu anawatumia watu. May God help us. Mungu na atusaidie. To live well with people. Tukae vizuri na watu. Because our help will come through people. Kwa sababu msaada wetu utakuja kupitia kwa watu. People are doors. Watu ni milango. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. But when it comes to real help, lakini inapofika katika msaada wa unfailing help, msaada wa kweli, this help is from God. Msaada huu unatoka kwa Mungu. And God can use people. Mungu anaweza kuwatumia. God can use circumstances. Mungu anaweza kutumia hali. God can use different things. Mungu anaweza kutumia vitu tofauti. Look at Psalms 121. Angalia Zaburi ya 121. I want us to read together, it's a common psalm. Ningependa tusome pamoja, ni Zaburi ambayo inajulikana kwa wote. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? David needs help. Daudi anahitaji msaada. And he looks at establishments. Na anaangalia baadhi ya mambo. People or things that are established. Aha, naangalia vitu ama watu ambao wamedhibitishwa. You know, a mountain is an establishment. Unajua mlima ni kifaa ambacho kimewekwa. It can be there. Kinaweza kuwepo. It is there. Na upo. But God, David says, where does my help come from? Lakini Daudi anauliza, msaada wangu utatoka wapi? I lift up my eyes to the mountains. Nainua macho yangu nitazame milima. Where does my help come from? Msaada wangu unatoka wapi? He doesn't see help there. Hapo basi haoni msaada. And then he goes to verse 2. Basi anaingia mstari wa pili. My help comes from the Lord. Msaada wangu tu katika Bwana. The maker of heaven and earth. Aliyezifanya mbingu na nchi. The one that changes not. Yule ambaye habadiliki kamwe. Did you know that even mountains can be moved? Ulijua kwamba hata milima inaweza kusongeshwa? We have read in the word that you can command a mountain to leave your way. Tumesoma katika maandiko ya kwamba unaweza kuamrisha mlima ukatoka njiani mwako. Mountains can quake
And you know, zinaweza kutingika mbele za Bwana. Milima inaweza kuyeyuka mbele za Bwana. Mountains can vanish. Milima inaweza kupotea. But there is a one that remains the same. Lakini kuna yule ambaye habadiliki. Jesus is the same. Yesu ndiye yule. Yesterday. Jana. Today. Leo. And tomorrow. Na hata kesho. And forever. Na milele. Jesus doesn't change. Yesu habadiliki kamwe. He is our help. Yeye ni msaada wetu. My help comes from the Lord. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Verse 3. Sari wa tatu. Look at this. Ngalia hapo. He will not let my foot to sleep. He who watches over you will not slumber. Asiache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. May you see God's help. Wewe ukaone msaada wa Mungu. May your feet not sleep. Macho yako asilale. Utateleza kwa jina la Yesu. Hautateleza kwa sababu msaada wako unatoka kwa Bwana. Amen. He watches over you. Yeye anakuchunga. He never slumbers. Yeye halali. You know, watchmen and you know, those that take care of others. Najua wale ambao wanawachunga wengine. They can forget. Wanaweza kusahau. They can sleep. Wanaweza kulala. But he who watches over us. Lakini yule ambaye anatazama. He doesn't sleep. Yeye halali. The night is like day to him. Usiku ni kama mchana kwake. When people are getting tired. Wakati watu wanachoka. Over your case. Juu ya jambo lako. God does not get tired. Mungu yeye hachoki. God is not tired over your case. Mungu hachokei mambo yako. He is not tired over your prayers. Yeye hachokei maombi yako. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Verse 4. Sari wa 4. This is what it says. Hivi ndivyo inasema. All right. Verse 4. Let me read. Mstari wa 4. Kama huko hakuna mtu. All right. Indeed, he who watches over Israel will neither sleep nor slumber. Verse 6, 5. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Verse 6. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. I want to stay there now for a minute. The Lord will keep you from all harm. Bwana atakuweka na mabaya yote. He will watch over your life. Yeye atalinda nafsi yako. It is good to understand na ni vizuri kuelewa that the things we fear kwamba vile vitu ambavyo tunaviogopa cannot harm us. Haviwezi vikatudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. The Bible says we are hidden. Biblia inasema kwamba sisi tumefichwa with Christ. Na Kristo. In God. Ndani yake Mungu. There is one that watches over us. Kuna yule ambaye anatutazama. And it is God. Naye ni Mungu. You know, sometimes when you look at things surrounding us. Najua wakati mwingine unapotazama vile vitu ambavyo vinatuzunguka. As Psalms 91 puts it. Kama vile Zaburi ya 91 inavyoisema. A thousand on your right hand. Elfu mkono wako wa kulia. A thousand on your side, 10,000 on your right hand. Elfu mkono wako wa kulia, maelfu kumi mkono wako wa kulia. No harm should come near you. Hakuna uovu wastahili kuja karibu nawe. I declare no harm will come to you. Natangaza hakuna mabaya atakuja kwako. Anything you have believed. Kitu chochote ambacho umeamini. That harm is coming your way. Kwamba maovu yanakuja njiani mwako. I uproot it in the name of Jesus. Nakingoa kwa jina la Yesu. And I declare you are not going to be harmed. Natangaza kwamba wewe hautadhurika. You are not going to be harmed. Wewe hautadhurika. The Lord is watching over you. Bwana anakulinda. Part of the help we have always needed. Yes, sehemu ya msaada ambao kila wakati tunaupenda. It is the help against harm. Ni msaada kinyume na kudhurika ama kupigwa. When you listen to people explain about witchcraft. Unapowasikiliza watu wakielezea kuhusu uchawi. Even believers. Hata waumini. You notice that they glorify it. Utatambua ya kwamba ni kama wanautukuza. But there is a God.
Lakini kunaye Mungu, our helper, msaidizi wetu, who never sleeps or slumbers, ambaye asinzii wala halali, who watches over us, ambaye anatulinda. He ensures that that harm cannot harm us. Anahakisha kwamba hakuna atudhuriki. Amen. Amen. And so I came to tell us. Na hivyo basi nikuja kuambia. This evening. Jioni ya leo. God is help. Mungu ndiye msaada wako. Amen. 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 God is giving you help. Mungu anakupatia msaada. Mungu anakupatia msaada. Amen. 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 God is giving you help. Mungu anakupatia msaada. This season God is visiting us. Katika haya majira Mungu anatupa. To give us help. Utupatie msaada. Where we need help. Hali ambapo tunahitaji msaada. I want you to say a believing amen. Ningependa useme amina ya kuamini. Amen. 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 Now I want to show you a case study. Basi ningependa kukuonyesha mfano. This is in the book of Luke 7. Katika kitabu cha Luka 7. Verse 11. Mstari wa 11. And I want you to believe. Na ningependa uamini. Did you know God has been watching over you? Uliwejua kwamba Mungu anakulinda. God has been taking care of you. Mungu amekuwa akikulinda. When you were in your mother's womb. Ulipokuwa katika tumbo la mama yako, you had no strength. Wewe hukuwa na nguvu to defend yourself. Za kujitetea mwenyewe, kujilinda mwenyewe. When you were young, ulipokuwa mchanga, you did not have the know-how to protect yourself from a lot of other things. Hukujua namna gani uweze kujilinda kwa mambo mengi. And the Bible says in Jeremiah 1. Nayo Biblia inasema Yeremia 1. Before you were in your mother's womb. Kabla hujaumbika katika tumbo la mama. Nilikujua. And you know he has been knowing you. You came into existence. You were small in your mother's womb. There were many things that were happening. God protected you. Basi amekuwa akikulinda na mpaka hapo Mungu amekuwa akikulinda. God has been taking care of you. Mungu amekuwa akikulinda. Why now feel like you are alone when you are this far? Sasa ni kwa nini uhisi ya kwamba uko peke yako wakati umeenda umbali huu? This far God has brought you. Umbali huu Mungu amekuleta. May you be encouraged. Wewe ukatiwe moyo. That God is watching over you. Kwamba Mungu anakulinda. That God is watching over you. Mungu anakulinda. And he is helping you. Na anakusaidia. In this season of divine visitation. Katika haya majira kutembelewa kwa kiungu. Luke chapter 7 verse 11. Luka 7 mstari wake 11. We can read to verse 16 and then we will begin to explain some few things. Uweze kusoma hadi mstari wa 16 na alafu tuanze kuelezea baadhi ya vitu. Soon afterwards, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with Jesus. Baadaye kidogo walikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mtano mkubwa. As he approached the town gate, a dead person was being carried out. Na alipokaribia lango la mji hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee. You know, a dead person was being carried out. Mtu aliyekufa alikuwa anatolewa nje. The only son of his mother. Ni mwana wa pekee wa mamaye. The son of a widow. Ambaye ni mjane. The mother was a widow. Mamaye alikuwa mjane. And a large crowd from the town was with her. Na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. You know, look at it verse, next verse. Angalia mstari ufuatao. When the Lord saw her, his heart went out to her. And he said, don't cry. I request for NKJV, please. Nipatie NKJV. Are you there? NKJV, please. All right. NKJV.
But this one is also showing it. Itena pia inadhihirisha. As you look for, all right, good. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, do not weep. Bwana alipomwona alimwonea huruma akamwambia usilie. Amen. Next verse. Sari unaofuata. Then he came and touched the open coffin. Wow. And those who carried him stood still. And he said, young man, I say to you, arise. Kakaribia kaliguza jeneza wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana na kuambia, inuka. So he who was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema akampa mamaye. The other bit might not appear. Let me just read it. Then fear came upon all, and they glorified God, saying, a great prophet has risen up among us, and God has visited his people. Hofu ikawashika wote wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. NIV says, and God has come to help his people. NIV inasema kwamba naye Mungu amekuja kuwasaidia watu wake. God has visited to help his people. Mungu amewatembelea watu wake ili awasaidie watu wake. God has come to help his people. Mungu amekuja ili awasaidie watu wake. CCI, God has come to help his people. CCI, Mungu amekuja ili awasaidie watu wake. Anybody that is watching us, mtu yeyote ambaye anatutazama, God has come to help his people. Mungu amekuja kuwasaidia watu wake. You are among the people. Na wewe ni miongoni mwa watu. I'm talking to the people. Ninaongea na watu. That God has come to help. Ambao Mungu amekuja kuwasaidia. God has visited to help. Mungu ametembelea ili awasaidie. Katalama, open your mouth and tell God not to bypass you. Fungua kinywa chako mwambie Mungu asikupite. As he helps others, anapowasaidia wengine, tell him not to bypass you. Muulize asikupite. Mwambie asikupite. Anaposaidia wengine, mwambie asikupite Bwana. Bwana usipite watu ambao wanasikiza neno lako jioni ya leo. Unapotembelea watu kuwasaidia, usipite wapendwa hawa, usipite wale ambao wanatazama kutoka mbali, maana umeshuka, umekuja kusaidia watu. Bwana usikose kutufikia. Bwana ukanifikie katika jina la Yesu. Ulifufua aliyekufa, unaweza kufufua vitu. Bwana usinipite katika jina la Yesu. Usipite wateule, usipite watu wako unapowasaidia. Kama msaada wako ni wa aina hii, hata ya kufufua, kufufua ndoto zilizofunikwa, kufufua vitu ambavyo vilionekana kama vimepita. Zakaria akaona kama watoto hawataipatikana. Bwana ukaingia kuleta msaada. Bwana usitupite jioni ya leo, usipite watu wako. In the name of Jesus, may the help of God be your portion. Msaada wake Mungu ukawe sehemu yako. Amen. Amen. Even as you pray tonight, hata uombapo jioni ya leo, tell God you desire help. Mwambie Mungu ya kwamba unataka msaada. Tell God to help you. Muulize Mungu akusaidie. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Allow me to explain a little bit. Yesu basi nikaeleze kifupi. Verse 11. Mstari wa 11. This is what the Bible says. Biblia inasema hivi. Jesus was going into a city. Yesu alikuwa anaingia kwenye mji. A town called Nain. Mji jina lake Naini. This is the only place that the town is mentioned.
Jesus was going with his disciples and a crowd. The word name means beauty. Maana yake ni urembo. Means lovely. It means green pastures. Ina maana kwamba ni kijani kibichi. You have things that are good. Una vitu ambavyo ni vizuri. There are areas you are blessed. Kuna sehemu ambazo umewekwa. And it has been your name. Na imekuwa ni jina lako. It has been your name. Nilimekuwa na ini lako. You are blessed of beauty. Mahali pako pa urembo. You are green pastures. Mahali ambapo ni pazuri. Pazuri. You even applied to get there. Hata unajaribu kwenda pale. You applied. You went through an interview. Ukaandika barua ili uende hapo. There was a process. Na palikuwa na utaratibu. To enter there. Pakuingia hapo. It can be a marriage. Yaweza kuwa ni ndoa. It can be a business. Yaweza kuwa ni biashara. It can be a position. Inaweza kuwa ni wadhifa. Jesus was coming to the beautiful place. Yesu alikuwa anaingia mahali pa urembo. The city of name. Mji wa naini. When he comes to name, anapoingia, he is coming to those good things you have. Anakuja kwa na hizo vitu vizuri ambavyo uko navyo. Even if things are not working. Hata kama mambo yafanye kazi. Because as you look at verse 12. Kwa sababu utazama mstari wa 12. The place of beauty. Mahali pazuri. Had turned to be the place of death. Palikuwa pamegeuzwa kufanyika mahali pa kifo. Let me put it better. Wacha niweke afadhali. The green pastures. The beautiful opportunity zile nafasi za kupendeza had death in it now. Zilikuwa na kifo ndani yake. Something was not working. Kitu hakikuwa kinafanya kazi. A dead person was to the way, to the place, you know, they were heading to the grave. Basi mtu aliyekufa alikuwa anapelekwa kaburini. And it was the only son. Na yeye alikuwa mwana wa pekee. The only opportunity. Nafasi ya pekee. The woman is a widow. Mwanamke huyu ni mjane. I am speaking to someone. Ninaongea na mtu. That feels like they are in a rock and a hard place. Ambao wanahisi kwamba wako mahali ambapo ni pagumu kama jiwe. You feel like you are fixed. Unahisi kwamba umefinywa. May the word of God come to your rescue. Neno lake Mungu likaje kukusaidia. May the Lord God whom we preach. Bwana Mungu ambaye tunamhubiri. The God of the Bible. Mungu wa maandiko Biblia. Who is visiting us. Ambaye anatutembelea. May he come to your rescue. Akaje kukukomboa. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. The only young man. Yule kijana wa pekee. Of a woman who did not have a husband by then. Wa mama ambaye hakuwa na mume wakati ule. Was dead. Alikuwa amekufa. They were out to bury him. Na walikuwa wamekuja kumzika. Shakatalaba. Jesus is the resurrection. Yesu ndio ufufuo. Jesus Christ. Yesu Kristo. Is the resurrection and life. Yeye ndio ufufuo na uzima. According to the word of God. Sawa sawa na neno la Mungu. In the book of John. Kitabu cha Yohana. Chapter 11. Sura 11. Verse 25. Mstari wa 25. The Jesus our savior. Yesu mwokozi wetu. Is the resurrection. Yeye ndio ufufuo. And the life. Na uzima. When he comes into a scene. Anapokuja katika hali. Even in this case, he came when Lazarus was dead. Hata katika hali hii alikuja wakati Lazaro alikuwa amekufa. And he said upon coming. Basi akasema baada ya kufika. I am the resurrection. Mimi ndimi ufufuo. And I am the life. Na pia mimi ndimi uzima. I want you to apply this. Ningependa utumie hii. When Jesus is coming. Wakati Yesu anakuja. And he is visiting. Na anatembelea. Tonight. Usiku wa leo. Something that has been dead. Kitu ambacho kimekuwa kikinekufa. It was formerly your green pasture. Hapo awali kilikuwa kama kijani cha kibichi. It was formerly your good thing. Hapo awali kilikuwa kitu chako kizuri. Was formerly your beauty. Hapo mwanzoni ulikuwa ni urembo wako. Even if it is your children.
Hata kama ni watoto wako. I am declaring Jesus. Ninamtangaza Yesu. The resurrection. Ufufuo. And the life. Na uzima. Over that dead situation. Juu ya hiyo hali ambayo. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. I speak Jesus. Naongea Yesu. I declare resurrection. Natangaza ufufuo. I declare life. Natangaza uzima. Over every dead situation. Juu ya kila hali iliyokufa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Like the man. Kama yule mtu. At the place of death. Mahali pa kifo. That young man at Nain. Kijana huyu katika Naini. This young man did not remain dead. Kijana huyu hakubakia akiwa maisha. Jesus resurrected him. Yesu alimfufua. We are declaring. Tunatangaza. Dead things. Vitu ambavyo vimekufa. Dead dreams. Hear the voice of God. Sikia ni sauti ya Mungu. Arise. Resurrect in the name of Jesus. Fufuka. Open your mouth with me. Fungua kinywa. You know what you can speak to. Now, najua kile unaweza kusema. Open your mouth and declare resurrection. Fungua mdomo wako utangaze ufufuo. Tangaza uzima. Declare resurrection. Tangaza ufufuo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. When you go home tonight, do it again. Utakapoenda kule nyumbani jioni leo ifanye tena. Repakata labaga sole. Hiyo ndio fufuka. I declare resurrection. Natangaza ufufuo. And alive. Na uzima. Over businesses. Juu ya mabiashara. That we are coming down. Hazilikuwa zinashuka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I declare resurrection. Natangaza ufufuo. And alive. Na uzima. Over young people. Juu ya wanarika. That is seemed to go wayward. Bao walionekana kupotoka. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. I speak resurrection tangaza ufufuo and alive na uzima over someone juu ya mtu that has been discouraged ambaye amevunjwa moyo by what they went through na kile walipitia in the name of Jesus jina la Yesu Kristo I declare na tangaza restoration ufufuo in the name of Jesus kwa jina la Yesu. Look at verse 13. Utazame mstari wa 13. I'm doing this because I will just finish soon. Nasema hivi kwa sababu nitamaliza haraka. You know, I am talking about Luke 7:13. Inaongea kuhusu Luka 7 mstari wa 13. It is about Jesus coming into the dead situation. Ni kuhusu Yesu akija katika hali ambayo imekufa. And the Bible says when the Lord saw. Na Biblia inasema wakati Bwana alipomuona. As Jesus is visiting us. Wakati Yesu anatutembelea. He is seeing. Yeye anaona. He saw the dead son. Aliona yule kijana aliyekufa. I want to give you an assurance. Nataka kupatia uhakikisho. Jesus is seeing. Yesu anaona. And he has compassion. Na yeye yuko na rehema. Over the situation. Juu ya hiyo hali. Over what you have gone through. Juu ya kile umepitia. It has not been nice. Yeye hanyamnyimi. It has not been nice. Haijakuwa nzuri. And the Bible says, na Biblia inasema, his compassions that do not fail. Rehema zake hazipungui. So as he visits, hivyo anapotembelea, he comes with mercy. Anakuja na huruma. Let the mercies of God be upon your life. Wacha rehema zake Mungu ziwe juu yako. Let the mercies of God locate every dead situation. Huruma zake Mungu zipatane kila hali iliyokufa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. May you receive help. Ukapokee msaada. Out of deadness. Kutoka kwa hali ya kifo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Receive help. Pokea usaidizi. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So as I was speaking resurrection and life, I want you to see what happens for it to happen. One, God is seeing. Napoongea kuhusu ufufuo na uzima, ningependa uone kile Mungu anafanya. Cha kwanza ni kwamba Mungu anaona. God visits you and he sees. Mungu anakutembelea na anaona. He can see the challenge. Anaweza kuona ile changamoto. And he has, number two, he has mercy. Na ya pili yuko na huruma. To help you. Wa kukusaidia. And his mercies cannot fail. Na rehema zake haziwezi zikashindwa. It doesn't fail. Azishindwi azikomi. And those mercies are new every day. Na rehema zile ni mpya kila siku. Amen. Amen. Number 3. Nambari ya 3. What God is doing. Kile Mungu anafanya.
It is next verse, verse 14, Luke 7:14. Msari unaofuata wa Luka 7 msari wa 14. Bible says, Biblia inasema, Jesus went up and touched Yesu akakaribia na akaguza the coffin, lile jeneza. The men that were carrying it stood, watu waliolibeba wakasimama. And he spoke to the dead young man, na akasema na yule kijana mfu, young man, kijana, I say to you, get up. Ninakuambia inuka. What we will receive and what we are receiving, kile tutapokea na kile tunapokea, it is God's touch. Ni mguzo wa Mungu. Number four, three. God's touch. Guzo wa Mungu. When God touches you, Mungu anapokuguza, there is a transformation. Kunayo mabadiliko. Permanent change. Mabadiliko ya kudumu. May God's touch be upon you. Mguzo wa Bwana uwe juu yako. May God's touch come upon you this season. Guzo wake Mungu uje kwako katika majira haya. Whatever sounded like it cannot change, chochote kilichoonekana kwamba kiwezi kabadilika, may it change by God's touch. Kikabadilishwe na mguzo wa Mungu. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Say amen. Sema amina. Did you know that Jacob had lived a lot of his life? Uliwahi jua ya kwamba Yakobo alikuwa ameishi maisha yake mengi. He got married. He had children. Kapata watoto. He had lived. He had worked. Yeye alikuwa ameamini, alikuwa amefanya kazi. But his life was not yet changed. Lakini maisha yake bado hayakuwa yamebadilishwa. Until he had a wrestling match in prayer with God. Paka kawe wakati wa kumenyana na Mungu katika maombi. When he was on his way to meet Esau. Alipokuwa njiani mwake kutana na Esau. What I am saying is God can change your life regardless of all that which you have gone through. Ninachosema ni kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kando na yote ambayo umepitia. May God's touch locate you. Mungu akuguze. May God's touch, mguzo wa Mungu, locate you. Ukupate. Even to change what you have thought that it cannot change. Hata kubadilisha kile ambacho ulifikiria kwamba hakiwezi kubadilika. That is the help of God. Huu ndio msaada wake Mungu. What can we do? Tunaweza kufanya nini? In a minute or so. Dakika moja. Number one. Ya kwanza. What we can do. Kile tunaweza kufanya. Number one. Cha kwanza. Psalms 28:7. Zaburi 28 mstari wa 7. Trust in God from your heart. Wewe mtumainie Bwana kutoka kwa moyo wako. Trust in God. Wewe muamini Mungu. Trust in God from your heart. Tumaini Mungu, muamini Mungu kwa moyo wako wote. And you know God sees our hearts. Na unajua Mungu anaona moyo wetu. He knows when we are not trusting God from the heart. Anajua wakati hatumtumaini kutoka kwa moyo. Psalm 28:7 says. Zaburi 28 mstari wa 7 unasema. The Lord is my strength and my shield. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. My heart trusts in him. Moyo wangu unamtumaini. And he helps me. Na yeye ananisaidia. My heart leaps for joy. Basi moyo wangu unashangilia. And with my song I praise him. Na kwa wimbo wangu nitamshukuru. May this be your testimony. Huu kawe ushuhuda wako. Ah, may this be your testimony. Huwe ushuhuda wako. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. May you sing a new song. Ukaimbe wimbo mpya. Receiving help will cause you to sing a new song. Kupata msaada kutakufanya uimbe wimbo mpya. And the last thing that we can do. Na jambo la mwisho ambalo tunaweza kufanya. Exodus 4:31. Kutoka 4 mstari wa 31. This one we need to do it before and after visitations. Hii tunastahili kufanya kabla na baada ya kutembelewa. Live a life of worshiping God. Wewe kaa na uishi maisha ya kumwabudu Mungu. When they heard that the Lord was concerned about them. Waliposikia kwamba Mungu anawajali. Exodus 4:31. Hiyo ni kutoka 4 mstari wa 31. When they heard that the Lord was concerned about them. Waliposikia kwamba Mungu anawajali.
and that he had seen their misery. Kwamba aliona kuaibika kwao. Like you have heard. Jinsi ambavyo umesikia. You have heard that God is concerned about you. Umesikia kwamba Mungu anakujali. And he is coming the way he came to Nain. Na anakuja vile alikuja Naini. To help you. Ukusaidia. They bowed down. Waliinama. And worshipped. Na wakaabudu. We this season we need to go before God without, sometimes without prayer points. Katika majira haya tusaini kwenda mbele za Mungu tukiwa hatuna hoja za maombi. And those times we go there to worship him, knowing that he has heard, he is concerned, and we worship him. Na hizo twende tumuabudu kwa sababu tumejua kwamba yeye anatujali, yeye ametusikia, tufanye tu kumuabudu. We worship him. Tumuabudu. We bless his name. Tulibariki jina lake. We honor him. Tumuheshimu. Because he has visited us. He is doing something about our issues. Babu ametutembelea na anafanya jambo kuhusu mambo yetu. May the Lord bless you. Bwana Mungu na wabariki. Allow us to reach there. Pastor Steve will conclude. Bas-